yangu kwa Wakenya wote ili waweze kuwa na amani katika Kenya hii na tuwe na umoja. Mwenye atachaguliwa, mwenye ataongoza katika nchi yetu, sisi kitu tunataka ni amani iwe na sisi. So kitu tunaomba, Mungu alishachagua kiongozi, kazi yetu ni kudhibitisha tu ya kwamba kiongozi amechaguliwa, tuwe na amani na tufanye kazi kwa pamoja. Kwa vile tunangoja matokeo ya urais, tunataka rais wetu akuwe rais mzuri, mwenye atatuongoza vizuri, mwenye atatupea amani na mwenye atatuongoza vizuri. Kwa hivyo tunataka haraka sana watoto warudi shule, kwa sababu watoto wanateseka nyumbani. Hata sisi hapa tunateseka. Tunataka maisha iwe rahisi kwetu kama wa Kenya. So hatutaki maneno mingi kama wa Kenya. Tunataka amani kwa Kisii County, biashara imerudi chini, tuendelee na kazi yetu fenye tulikuwa tunaendelea. Uchumi imekuwa mbaya na imeharibika. Sasa tunataka uchumi ukuwe mzuri. Asante sana. Kutoka Kitutu Chache South, mimi ni mfanyabiashara hapa Tarata Mbili. Sisi tulihomba na tukapiga kura Bwana Chefukati, tunataka ufanye haki na ukweli. Ukifanya haki na ukweli, tutapata ule mwenye tulichagua. Wewe Chefukati, tafadhali tumekuomba warakize na ufanye kura kwa haki na ukweli, sisi tupate kiongozi mwenye tulichagua. Tukipata kiongozi, hata biashara imesimama, watu wameokopa, hawataki kukuja juu wanachua matangazo bado uchatangaza. Sasa atujui unaongoza nini ndio utangaze. Atujui kwa nini umekaa sana wiki mzima bila kututangazia. Tujue kiongozi ni nani ndio tuanze maisha yaendelee. Tasha kwa ukweli, watu wakuwe na peace, na kama waliiba hakuna peace. So una advocate for violence ama? Hapana, waseme tu ukweli. Chabukati aseme tu ukweli yenye itafanya Kenya ikue na amani. Tunataka tu ukweli, kama ni ukweli tutaridhika tu. Thank you. Okay. Sasa mimi naitwa hapa kwa chile, wananiita hapa Tarata Mbili Mochunenge. Lakini nilikuwa nalia baba. Baba! Uy! Baba! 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 Mimi roho yangu ilikuwa inaitwa papa. Na nikitoa roho yangu, ndaweza toa roho yangu nichukulie papa. Na mimi ninasema, nasema cha ukweli, eh? Papa apewe pahali yake. Akishindwa, na sisi tumeshindwa. Lakini tunasema kama Samoei Ruto, mimi niko na yeye, aniambia vile niko hapa kama napepa msigo. Niko na yeye kidogo. Wacha mambo ya chakoya. Chakoya tafute kiti yake patae. Lakini saa hii naongea na mambo ya papa na Dr. Samoei Ruto. Waongee pile wanasema. Mimi nasema ukweli, na ukweli kabisa. Na mimi batabekene. Mi naitwa Edward ama dawa ya mbeba. Mi nasema hivi, kwa kweli saizi tunateseka sababu hatujajua ukweli yenye tunaambiwa. Mara wanasema Ruto ametangulia, mara Raila ametangulia, lakini sisi tunasema hivi, serikali ingearisa haraka hii kura
wasome kama ni Raila kama ni Ruto, tujue ni mmoja wao ili tuendelee na maisha mazuri. Saizi bado tuko na roho mbaya sababu tuko na mafikirio mbaya. Tunasema angekubali aweke kama ni Raila awe Raila, tujue kweli tuendelee na maisha mazuri. Mimi naitwa Dawa ya Mbeba Mpia Mono. Aya, wacha ni kuambie. Sasa kitu tunasema, kama ni baba anachaguliwa na Mungu, wacha aendelee kuongea. Tutaki maneno ya siasa nyingi. Hata mungu tunafungu nyumbani kuliko hiyo maneno ya mzee. Kwa majina mimi naitwa Pito Murwa, nyumbani hapa Kizii. Nasema ni uchaguzi wa 2022 imekuwa mzuri sana, ingawaje hatujapata kiongozi ambayo amethibitishwa kwa ametangazwa rasmi. Kwa hivyo tuna wale wana magavana wote wamechaguliwa wa MCA women rep, wote tunashukuru kwa wananchi wa kushirikiana pamoja na kuchagua viongozi kwa amani. Kwa hivyo tunataka shule funguliwe, hospitali siendelee, elimu iendelee kama kawaida. Asante sana, Bwana asifiwe. Amin. Mimi naambia serikali hivi, unaona watoto wetu wanaenda kufanya mtihani wa darasa la 8 form 4, wanaenda kufanya mtihani. Kitu tunaambia wananchi ama serikali, tunataka amani ili watoto wetu warudi shuleni wafanye mitihani yao. Sisi tunangojea kitu tunaita amani, na kitu tunataka kama ni Raila wacha atangazwe ili tukue na amani kwa Kenya yetu. Na malisia hivyo. Tuko katika soko ya daraja mbili, tutaendelea kuzungumza na wananchi hapa hivi kuhusiana na hisia zao za kura ya urais ambayo ilipigwa wiki moja iliyopita. Ni baadhi ya Wakenya katika soko la daraja mbili. Kumbuka tuko live ndani ya Telmo World Media, hii ni Telmo Talks, na hawa ni baadhi ya wafanyikazi. Unaona shughuli hapa inaendelea, shughuli ya biashara inaendelea hapa katika soko la daraja mbili. Tutakuwa tukisimama mahali pengine ili tuweze kuzungumza na Wakenya kuhusu hisia zao kuhusiana na kura ya urais na matarajio yao ni gani. Wanatarajia wacha tukue tukimzungumza. Hatutaki kiongozi mwenye ana mwelekeo. Sasa wacha kiasi niweze kuset up hapa hivi. Wale si wanajua kiongozi ni nani? Hapana, wewe ongea. Okay, unaweza shika mic. What the mic? Wacha niweke kitu yangu chini. Mimi ni Moli kutoka Homa Bay. Naongea juu ya kura yenye lipigwa. Sisi tunangoja na ile kuwa kwa kiti wetu wa Kenya, tupewe mwelekeo. Sasa kama kutoka hapa Kisii, sisi tunaelewa kuna amani. Pia tunaomba kila Wakenya wakuwe na amani. So katika wakati huu tunangojea hayo matokeo, lakini tunaomba kila mtu akuwe na amani. Ya kwanza yenye tunahitaji ni amani. So sina mengi, kitu yenye tunaomba viongozi wetu hao wakuwe wa kwanza kupeana amani kwa wakati huu. So kitu ya muhimu kenye tunahitaji kabisa ni upendo, alafu ingine tuweke Mungu mbele. Nashukuru kabisa. Jina wanaitwa Joshua Yugi, mfanyikazi wa Kisii. Tunaomba hii kura itakaswe leo ama kesho, juu kura sisi wenyewe onisi tulijotokesea kupiga kura na amani na roho moja, tukichagua kiongozi wetu yenye tunaipenda. Tunapenda hii Kenya yetu iendelee na iendelee, na tufanye kazi na roho moja kama rafiki, kama ndugu na marafiki. Ya pili, naona kama biashara ya yetu hapa chini, sisi watu wanaba iko chini kabisa. Sisi wanaboda hatuna kazi sahihi,
na tunatarajia tarehe 18 venye walisema watoto warudi shule. Watoto watarudi shule na kasi iendelee. Asanteni. Majina ninachulikana kama Jared Babu. Ni mwana boda boda katika eneo hili la Kisii. Maoni yangu ni kwamba hii maneno ya uraisi itangazwe leo kama ni uwezekano. Na ningeomba wana Kenya wakae na amani, mtu asipige yote, wasigombane kuhusu kula yote. Kama ni Ruto, hata Ruto ni Mkenya. Kama ni Raila, apewe. Mtu asiguse mtu mwingine juu ya watu. Juu ni watu wanajuana, wanapendana. Sisi mbona tupigane? Hiyo kula itangazwe, kukae na amani. Kama ni Ruto, ni Mkenya. Kama ni Raila, ni Mkenya. Asante sana. Kwa machina naitwa Samson Maore kutoka eneo ya la Kisii town. Nasema kuhusu uraisi wa uchaguzi mkuu, uchaguzi kuu. Naongea imani iendeleke kila mahali popote. Hapa Kisii tuko na utulivu. Tuendelee kuelewana, uchaguzi ikuwe nzuri. Tunaomba kwa hapo uchaguzi, yani uchaguzi ikuwe ndio tuendelee na kazi. Kwa hapa naona kama tuko na hata biashara iko chini. Tunaomba kwa imani iendelee. Uchaguzi yani uchaguzi ikuwe, tuwe na matokeo mazuri kwa uchaguzi mkuu. Sasa tunaomba kwa imani iendelee, biashara irudi kwa vile ilikuwa, watoto warudi shule na tuwe na imani kila mahali. Mungu akuwe kati yenu nanyi pia. Asante sana. Ninashukuru sana Mungu katika asubuhi ya leo. Mimi ninayoongea ni Pastor Sylvester Nyakundi kutoka hapa Kisii Daraja Mbili. Nyuma. Kwa maoni yangu ya kwamba hapa Kisii tuko na amani na tunatarajia kwamba ile matangazo ambayo itakayotolewa katika siku ya leo, yule ambaye atakayetangazwa tutakubaliana pamoja na yeye, kwa maana ile kitu tunahitaji ni kwamba Kenya mzima iwe na amani. Nabii mkuu wa Bwana alikwisha kufanya maombi pale Nairobi na mambo yako sawa. Mungu amesikia usukani na kwa kila jambo mambo yote yanaendelea vizuri. Kwa hivyo Wakenya, mnaposubiri haya maoni yatangazwe, muwe na amani, hakuna vita. Mungu alishasikia usukani, kwa kila kitu kiko sawa. Popote ulipoendana na kazi yako kama kawaida, maana tunatarajia kwamba mambo yako mzuri, kwa maana Mungu hako katika upande wetu. Kwa hivyo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Fanya biashara yenu, muwe na amani, mtu asiguze mwingine. Wale ambao watakayochaguliwa wachaguliwe na maisha yaendelee kama kawaida. Haleluya! Mubarikiwe. Mimi ni campus kutoka Suneka, naitwa Magoro. Nanda bono egotoka te baiga ndota ke tsegi egotoka ta gamorembe obase mate tuga ndota ti mangana ma nyoko pe kam mo sabe ti tali para aba ko anda ta mi ndo bandra ba mi ndo to buatra ne aba ndo to ko buatra na buto siamo iko bono aba ndo banya bia saramo ba no morembe kini yo segete yo jikobo kali ko manangde eto jikoba no morembe eto jikoba no morembe ase Kisii county ga ndo bwa di mangana ase gi ndo raba ndo to bwa to bomo kene gyo sikete ko kitara ba kene gyo tino ko kwana mangana mange to ba no morembe ditu ko ligiya apa. Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu sababu hatuna jambo lolote. Kiongozi Mungu alimchagua mapema, tunayakabidhi kwake Mwenyezi Mungu sababu hata tukifanya chochote kiongozi ni Mungu anachagua. Naomba amani katika nchi yetu ya Kenya na viongozi wote ambao wamejauliwa, waumini wa kanisa wote wahubiri amani, na hatuna jambo lolote. Yale matukio yanakuja, viongozi ambao watachaguliwa
tushirikiane, wananchi wote tuwe watulivu, tushirikiane, tufanye kazi, watoto warejee shule na maisha yaendelee kama kawaida. Asante. Aba Kenya bami into intumuno mugusi koru Kisi County togo togo tebambi ya sana sogora chora kwa se kama ni nyeke mukaumu ya koru kusimu barati no mugwime ni doli stonya toto bona muntu muno mugusi yo mugimo to kanyitera ira moro dinga api so mune president e ka sekender bantu bami to mangana tagu to bata mangke mono mugara ito kanyitera ira moro dinga ka mune president ya ita api swe kasi yendere asante sana. Yes, kwa majina naitwa Bernard Nyagaka Akaki. Mimi ni muendeshaji wa bodaboda hapa Kisii Town daraja mbili. Mimi kulingana na ile uchaguzi ambao tumefanya, na tumepiga kura kwa amani, hata zile viti ambao tumechaguana tumechagua vizuri na wametangaza vizuri bila shida yoyote. So ile kitu moja ningeomba tu ni kwamba hii kiti ambayo imebaki ambayo ni kubwa hii ya presidential, ningewahimiza Wakenya wote wale ambao tumepiga kura, najua tuko mirengo tofauti tofauti, lakini tunaomba wote Kenya mzima tukubaliane na yale matokeo ambayo yatakayokuja. Either ni Raila Amolo Odinga, either au William Samoei Ruto, wote ni wetu na wote pia watakapowapishwa, mambo yetu sisi kama Wakenya ni kwamba waweze kutuendelesha, tuweze kusongesha Kenya yetu mbele, sababu kwa saa hii biashara mingi imesimama, watu wako nyumbani, wengine wanaogopa hawezi endelea na biashara yao kwa sababu wanaona maybe huenda vita zinaweza tokea. So naomba ile kitu naweza advise watu wetu, ile matokeo yote itakayokuja tuwe tayari na tukubaliana nayo. Asante. Hapa ni daraja mbili. Mimi ni Mukisio Original. Mimi kitu naongea naambia tu Chebukati. Tumepea Raila miaka hii yote. Raundi hii tunaongojea tangaze hapa Kisii Raila kama president wetu. Na sisi at least Raila kiteremuka hapa na sisi tupate, tunafurahia tunaona president wetu akaenda huko Kisumu nyumbani. Naambia Raila kitu mara hii. Tumepea wewe mara mingi. Usipopata hiyo kitu sisi tuliamuka tukapigia wewe kura. Usikuje hapa, uende huko ng'ambo ingine. Usikuje hapa, tunangoja wewe ndio baba. Hakuna mwingine. Usikubali. Mimi naambia hata Karonzo, hata huyo dada yako Karonzo huyo mwingine. Usikubali hata siku moja kushindwa raundi. Mimi naongoja wewe. Hata kazi hatujaenda. Tuko na wasiwasi. Hii kitu tena iende? Hapana, tumekataa. Baba, unasikia? Isiende. Asanti. Bwana. Ninaomba rais. Jina yangu Robert Kosire. Naomba Raila Amolo Odinga awe president wa tano wa hapa wa Kenya mzima. Na amani iwe hapa Kenya. Naomba Raila Amolo Odinga awe president wa tano hapa Kisii. Okay, sasa. Tunaendelea kuzungumza na Wakenya wengine hapa hivi. Labda ungeambia mambo ya amani unatarajia nini? Sisi hatuna amani kama hakuna kura, kama hakuna Raila. Amani. Lazima tungoje, tunangoja Raila kabisa. Asipokuja, asipopata hiyo urahisi, asijaribu kukuja huku. Sisi tunamngojea kabisa, tumepiga kura mara mingi. Tukingojea anapata upresident, lakini hapati. Sisi tunangoja sana apate leo. Koro Raila kao koyudo komni tukikwa. Waseko kura igigi ni kawa kone kura tonge kata kako nyalo yudo president. Koro president wan warite. Warito sani makata chunywa lit sawa. Koro akao koyudo komno kiko we. Tela okuminga. Ero kamano. Kwa majina ni Wilson. Kwa majina ni Wilson Kizito. Tunashukuru sana kwa muda hii umetutembelea hapa mji ya daraja mbili Kisii County. Sisi kenye mimi kenye, mwenyewe kenye ningependa kusema tumengoja sana hii serikali yetu. Tumengoja sana Chebukati. Ndio walitueleza vizuri mambo ya verification nini hizo vitu zipelekwe pole pole. Lakini imechukua muda sana. Kama bado tujajua president wetu like and before, yenye ilikuwa nachukua siku mbili tatu napata president imetangazwa. So mi kenye ningeambia serikali atutangazie president, tujue kitu ya kufanya, tuendelee na makazi, kwa sababu hata ukiona saa hii hakuna biashara, kuna watu wengi wajakuja hata biashara iendi hakuna kabisa. Lakini sisi wenyewe
kama this time round pia kutakuwa na kelele ama mtu mwingine atangazwe apart from mwenye tulimpigia kura mwenye tunajua, hivyo ndo nitaacha kupiga kura kwa sababu niliamka saa 12 ndio hii bado iko Agocho ni Raila Nyakasani Pokwangeo president. Tumechoka sana kungoja mambo ya president hadi saa hii Karaila Okubede president tumanuka taidia nyalo duoko iru kamano.